Maisha mafupi ya huku dunia, yanaomba fanana safara chunguni, twapita bahari katika hatari, lakini Mwokozi anatuongoza. Ikiwa Mwokozi anatuongoza, twaweza kuona amana na raha, hata tukifika salama mbinguni. Wapita katika baridi na pepo, maneno ya Mungu ni nuru gizani, hatari na hofu na chungu kibaya hatutakumbuka. Ikiwa Mwokozi anatuongoza, naweza kuona amani na raha, hatutafikisha salama mbinguni. Ingawa mawimbi yapiga kwa nguvu, tunakaribia bandari upesi, na umo hakuna.